Kuna kipindi inatokea unakuja hapo unakuta diski iko moja tu wakati diski zako wewe zilikuwa au diski yako ni kubwa. Mwingine elewi. Okay, unaweza kaja hapo kukuta diski iko labda kama hivi unavyoona 100. Wakati mimi diski yangu ni GB au terabyte moja. Kwa maana inamaanisha kuna partition hazionekani au kuna diski haionekani. Kwa hiyo tutasoma vitu viwili. Kwanza, namna gani narudisha diski ambayo imepotea, lakini pili, namna gani naweza kuficha diski kwa lengo la kiusalama zaidi. Kwa nini nasema hivyo? Tutaona wakati tunafika kipindi cha kuficha diski. Njoo leo tuionyeshe. Njoo tuanze kwa kuionyesha. Ili nionyeshe diski ambayo imepotea hapa au kujua kama diski yangu ndio hii yote au kuna nyingine imejificha, right click kwenye this PC. Mwambie show more, kwa sababu najua sasa hivi watu wengi wanatumia hivi. Kwa kama unatumia hata Windows 10 inasoma kiwepesi, chagua manage. Kwa watu ambao wanatumia 11 lazima bonyeze show more kwa makini. Okay, ukifika hapa bonyeza disk management. Bonyeza hii. Isubirie itaload. Hapa kuna nini? Hapa anakuoneshia diski zako zote, hata flash unapoichomeka itasoma hapa. Haijalishi kule nje imesomeka, kuna kipindi unachomeka huko flash haionekani huko, lakini hapa itaonekana kwa sababu hii ndio manager ambaye huyu ndio manager anahusiana na masuala ya diski na flash na vikokoro ambavyo unavichomeka hapa kwenye vinavyohusiana na memory. Okay. Sisi tunataka nini? Nataka diski turejeshe diski ambayo tuangalie je diski ni moja au kuna zaidi ya moja. Angalia hapo. Ukiangalia hapo utakuta kuna diski zaidi ya moja, kuna diski 0, kuna diski 1, kuna diski 2. Lakini mbona kule inaonekana moja? Kwa maana yake inamaanisha hivi. Diski imefichwa. Sasa njoo tuionyeshe. Mimi nitaweka ile huku, nitaambia hii niwekee huku. Hii niwekee huku ili tuone diski inapoongezwa hapa tuione diski ambayo inarudi. Okay. Tunarudisha vipi disk? Right click, mwambie change drive letter. Kisha mwambie add. Kwa utakuja hapo tuambia add. Kwa maana utaangalia unataka iko wapi, iwe ya mwanzo iwe ya pili. Mimi nataka ya mwanzo iwe hii. Kwa nini nachagua? Kwa sababu anapokuja kukuwekea zile herufi zina mata, zile herufi ambazo utakuja kuziweka hapo zina mata. Mimi nataka hiyo ya kwanza kisha ije. Kwa nitaanza kuionyesha hii, tuambia change drive letter, mwambie add, kwa maana atanigia D. Umeona kwa D maana yake itakuja baada ya C, si ndio? Maana yake B C D ni somo la chekechea. Mwambie okay. Ataionyesha hii diski. Ndio tu refresh. Mwambie refresh. Utakuta diski D imekuja hapo, umeona? Okay. Sasa hivi nitakuja nitaiweka hii, nitairejesha na hii, right click, mwambie change drive letter. Mwambie add. Itakuja hii, chagua herufi ambayo unahitaji kama unataka kupangilia. Mwambie okay. Njoo hapa mwambie refresh. More refresh. Kwa nini refresh? Kwa sababu mimi hapa nilikuwa nimeonyesha huko ikitokea huko ili huku nione. Kwa utakuta hapa diski zimefanyaje? Zimerudi. Kwa kumbe na diski zaidi ya ngapi? Zaidi ya moja. Ila tu zilijificha. Partition zilifichwa kwa sababu zilikosa letter. Tukio hili linatokea unapokuwa umeshusha Windows kwa mara ya mwanzo, pia inatokea tatizo hilo. Kama diski wakati mshushaji Windows kuziformat zile diski inakuwa zionekane. Kwa lazima uje hapo zioneshe. Take care, hii haimaanishi kwa unaposhusha Windows format diski za wale, kwa sababu ukiformat maana yake unafuta data zote. Wewe unaonekana uko zile kwenye mambo ya ufundi wa kompyuta. Jiunge hapo chini kuna kozi ya software, kutengeneza kompyuta namna kushusha Windows. Bei rahisi. Jaza form, njoo imarike. Okay, twende ngambo ya pili. Nini? Usalama zaidi. Nataka diski hizi zisionekane kwa mtu zaidi ya mimi. Ndio nini? Katika hii kompyuta unaruhusiwa kuongeza akaunti zaidi ya moja. Akaunti ndio nini? Kwenye kompyuta pia kuna akaunti. Yaani ukiongeza akaunti ndio nini kwenye kompyuta inamaanisha hata basic hujui. Jaza form au soma, kuna somo ile hapo tumefundisha. Nadhani tumegusia mambo ya akaunti. Ingia kule jifunze. Kama hujaelewa jaza form, njoo imarike. Akaunti maana yake ina uwezo wa kufungua, ina uwezo wa kuifanya kompyuta iwe na uwezo wa kutumiwa na mtu zaidi ya mmoja. Hapo nitafungua akaunti. Napofungua akaunti naweza nikaweka labda akaunti ya kwangu, akaunti ya mwanangu, ya mke wangu, hii ya rafiki, ya nani. Kwa kila mtu anapokuja kwenye kompyuta anaingia kwenye akaunti yake. Lakini kasoro iko moja. Kasoro iko hapa. Unapofungua akaunti zaidi ya moja, data ambazo zipo kwenye desktop peke yake ndizo ambazo kuna ugumu kuzifika. Data ambazo ziko hapa, hizi zinakuwa zina ugumu kuzifika. Data ambazo ziko hapa. Lakini data ambazo ziko kwenye diski huku hizi mtu wote anazifika. Iwe akaunti wewe au akaunti mwenzio au akaunti mwingine. Sasa mimi sitaki hivyo. Mimi nataka mtu asifike diski zangu. Yaani sasa kuna faida gani? Kwa sababu akifika hapa maana yake data zangu ana uwezo wa kuzitumia, si ndio? Na mimi na uwezo wa kutumia data zake. Mimi sitaki hivyo. Mimi madam ni administrator, nataka nifanye diski hii iwe ni yangu tu. Huku aingie afanye anachotaka, lakini huku asiingie. Upo trend. Sasa ili ufanye hivyo natakiwa ufiche diski. Alafu nitakwambia kwa nini ukifanya hivyo mtu atakuwa afiki. Njoo hapa tunarudi kule mwambie show more manage, maana yake nime right click this PC, kisha huku chagua disk management. Katika disk management chagua nini?
chagua diski ambayo unataka. Nataka nifiche diski hii. Hii diski NK nataka nifiche. Kwa right click mwambie change drive level kisha mwambie remove. Atakwambia swali, mwambie yes. Usijali. Madam diski unaoificha haihusiani na Windows, hakuna tatizo lolote ambalo litatokea. Hapa wewe umeificha tu diski. Utakuta diski imeondoka ile NK. Sasa inazuia vipi? Inazuia kwa sababu anapokuja kufungua mtu wa kawaida my computer au this PC, yeye atakuta diski ziko mbili tu. Sasa utaniambia okay, huyo mtu kachungulia NK, maana yake si atakuja hapa na yeye. Hapa ilivyo, ili ufike hapa lazima uwe administrator. Kwa maana atatakiwa aandike password ili kufika hii option ya device hii disk management. Kwa maana yake hapa huwezi kufika ujumbe wote haufunguki madamu wewe huna password ya kufika hapa. Yaani mimi hapa nafika kwa sababu mimi ndo administrator. Upo? Hii ni NK. Tunalenga wewe uwe more than professional. Kama kuna kikorokoro kinakupa tabu kwenye kompyuta, comment. Hii channel imejaa vitu vyote sasa hivi. So na comment mouse ni nini? Tushafundisha vikorokoro. Sasa hivi sisi tunapanda juu tena. Tunapanda juu, tunaitafuta. Okay, hatuwezi kuzungumza ni siri yetu. Mtu fulani ananiuliza, "Sasa mwalimu, mimi nimekuelewa, lakini mimi nataka hii disk sasa hivi ziko mbili, nataka niongeze ziwe 3. Nafanyaje?" Oh, vizuri sana. Ni somo la software katika ufundi utajifunza, lakini pia ni somo la kawaida kwa hata wewe unaweza nikakupa na tushalitoa. Na hii inamaanisha kwa advanced. Tazama somo hili hapa. Kuimarika zaidi, jaza fomu.